Ni kukaribishe katika kipindi pekee cha Kim na Afya Yako. Kipindi ambacho kinaangazia masuala mbalimbali ya afya. Kipindi hiki kinalenga kukupa njia mbalimbali za kuweza kujitibu mwenyewe ukiwa nyumbani. Na leo tunaangazia zaidi masuala ya afya ya meno. Umesumbuliwa na meno kwa muda mrefu? Usihofu. Sasa unaenda kupata tiba. Lakini kabla ya kuendelea, basi na kuomba subscribe kwa kubofya maandishi yaliyoandikwa neno subscribe. Pia bofya alama ya kengele itakayojitokeza. Hii itakusaidia kuwa unapata vipindi vyetu kila tupokuwa tunaviweka hewani. Sasa tuendelee. Tutaanza kwa kutazama matobo haya katika meno sababishwa na nini, ambayo baadaye huja kuletea maumivu makubwa na kukosa raha kabisa ya maisha. Iko hivi. Hii husababishwa na mitindo yetu ya maisha tunayoishi kila siku. Na hasa husababishwa kwa kula vyakula vyenye sukari na vinavyonatanata katika meno. Hivyo vyakula hivyo vikiweza kukaa katika meno kwa muda mrefu huweza kutengeneza asidi moja. Kitaalamu ijulikanayo kama S-mutase. Asidi hii huchangia zaidi katika kuvutia bakteria ambao wanaokuja kuanza kuyamengenya meno. Yaani bakteria hawa hujikusanya katika kuta za meno. Baada ya kujikusanya, huanza kulichimba jino taratibu bila wewe kujua kabisa, na huchukua muda mrefu, sio kitendo tu cha kufanyika siku moja. Hivyo baada ya jino kuchimbika mpaka kufika katika ufizi, sasa ndo maumivu huanza kuyasikia, maana wale bakteria huwa wanapenda kuendelea kuchimba mpaka ndani ya ufizi. Sasa hapo ndipo mwili huweza kupata taarifa kwamba kuna maumivu katika jino, kwa maana mishipa ile ya neva huweza kupeleka taarifa mpaka katika mfumo wakati wa upokeaji wa taarifa. Hivyo huweza kujulisha ubongo moja kwa moja kwamba pale katika eneo la jino kuna maumivu. Na hapa ndipo huanza kusikia maumivu ya mara kwa mara ya kuuma kwa jino. Kama yalivyo maudhui ya kipindi hiki, Kim na Afya Yako, ni kuhakikisha sasa unaweza kupata tiba mwenyewe ukiwa nyumbani. Yaani unajitibu mwenyewe ukiwa nyumbani. Karibu. Leo nitakufahamisha njia mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia kuweza kutibu maumivu ya jino. Karibu sasa tukazitazame njia hizi. Namba moja, kitunguu maji. Kitunguu maji ni moja ya njia ya kwanza ambayo inaweza kukusaidia kabisa kuondoa maumivu ya jino. Hii inafanyika kwa urahisi sana. Moja, chagua kitunguu maji chenye asili ya wekundu. Baada ya hapo, kata kipande kidogo sana. Kisha weka katika jino ambalo lina tobo. Hakikisha meno ya juu na ya chini yanasaidiana katika kuigandamiza kile kitunguu mpaka kitoe maji. Baada ya kutoa maji, hakikisha maji hayo yanaingia katika hilo shimo. Kisha subiri kwa muda wa dakika 5. Fanya hivyo kwa kuto mara 3. Hakika utaweza kuondokewa na maumivu. Namba 2, karafuu. Bila shaka si mara yako ya kwanza kusikia neno karafuu katika ngoma zako za masikio. Hiki ni kiungo adhimu ambacho hutumika katika mapishi mbalimbali. Lakini si katika mapishi tu, bali hutumika katika malighafi zinazosaidia katika kutengeneza dawa za meno. Na pia husaidia katika kutengeneza vile vitakasa kinywa, yani mouthwash. Na leo nitakujuza jinsi gani unaweza kutumia karafuu ili uweze kuondoa maumivu ya jino. Twende kazi. Katika kutibu kwa karafuu kumegawanyika katika makundi mawili. Ipo ile karafuu harisi, lakini yapo mafuta ya karafuu. Kama unatumia mafuta ya karafuu, chukua kitone kimoja, dumbukiza katika sehemu inayouma. Hapo utaweza kupata haueni. Lakini kama hauna mafuta ya karafuu, pendelea kutafuna karafuu mara kwa mara. Asubuhi, mchana, muda wowote.
Kikubwa usikose karafuu mdomoni, kwa sababu karafuu utumika sana katika kuweza kuangamiza wale bakteria wanaoshambulia meno kilaisi. Hivyo utaweza kupata haweni. Jenga tabia ya kukaa unatafuna karafuu mara kwa mara, na maumivu ya meno yataweza kuondoka, ama maradhi ya meno yataweza kusahau kabisa. Twende katika njia ya tatu. Njia ya tatu katika kutibu maradhi ya jino, ama katika kutibu maumivu ya jino, ni majani ya mpera. Majani ya mpera yanatajwa kuwa ni miongoni mwa majani ambayo yamepewa sifa kubwa katika kupambana na bakteria waliopo katika kinywa chako. Nini ufanye ili uweze kuifanya dawa hii iweze kufaa? Chukua majani ya mpera. Baada ya kuchukua majani ya mpera, yatilie katika chombo kidogo ama katika sufuria lolote ulionalo. Chemsha majani hayo mpaka yatoe mithili ya chai. Baada ya hapo, yaache yapoe. Tia na chumvi kiasi, kisha fanya kusukutua kila siku kwa kutumia maji ya mpera. Maji hayo hutumika kama mouthwash, yani kiosha kinywa. Hivyo husaidia sana katika kuweza kuangamiza bakteria wanaoshambulia meno. Mpenzi mtazamaji wa Kim na Afya Yako, hizi ndizo dawa nilizokuchambulia kwa leo. Zipo nyingi sana, lakini nimeona kuzieleza zote hatuwezi kumaliza. Lakini mpenzi mtazamaji, napenda nikuachie darasa moja. Kama wewe bado hujapatwa na tatizo hili la maumivu ya meno, hakikisha kila baada ya kula unapiga mswaki. Na kama hutoweza kila baada ya kula, walau fanya asubuhi na jioni. Ama muda ukiruhusu, fanya kupiga mswaki hata mara tatu kwa siku. Hii itakusaidia katika kutengeneza usalama wa kinywa chako na kuweza kuepukana na gharama kubwa sana za kung'oa meno. Pia utaweza kuepukana na kupoteza meno yako. Mpenzi mtazamaji, Kim na Afya Yako inakujali. Kama kuna maradhi ya aina yoyote yanakusumbua, tuandikie katika comment, nasi tutaweza kutaharishia video kwa ajili yako na kwa faida ya watu wengine. Nikukumbushe kusubscribe, pia bonyeza alama ya dore kwa maana ya kuipenda. Lakini faida hii nisingependa ibaki kwako peke yako. Hivyo basi, yafaa kuwasambazia na marafiki zako, jamaa zako, waweze kufaidika na somo hili adhimu. Hivyo basi, unaweza kuwasambazia video hii kisha na wao wakaweza kunufaika. Hii ni Kim na Afya Yako, na mimi ni Hakim Shakur. Tukutane siku nyingine. Asante kwa leo. Pow, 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 pow